Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu wetu ameifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Haleluya. Hakika Mungu wetu ni mwema na ataendelea kuwa mwema kwa ajili yetu. Basi kabla hatujaanza na somo letu, acha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru, tunakuinua. Baba yetu, tunasema asante kwa rehema zako, kwa huruma zako na kwa neema yako juu ya maisha yetu. Unatupenda na unaendelea kutuwazia mambo mazuri. Wewe ni Mungu na utabakia Mungu milele yote. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Umetupenda kwa upendo wa milele, nasi tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, tunasema asante, wewe ambaye ulimfufua Kristo kutoka katika wafu. Asante Bwana Yesu, tunakupenda Roho Mtakatifu, tunakupenda Baba. Njoo utawale maisha yetu, njoo utawale kila kitu kilicho ndani ya maisha yetu. E Jehova, wewe ni Mungu mzuri, umetupa uzima, umetupa uhai, umetukomboa, umetupa afya, unatulinda na mabaya yote katika ulimwengu huu. Baba, tunasema asante, ushukuriwe, uinuliwe milele yote. Jioni ya leo, wakati tunakwenda kuanza somo letu, Baba, tunaomba neema yako, tunaomba kibali, tunaomba utupake mafuta mabichi Baba. Neno ambalo tunakwenda kulisema si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Achilia neno hili likawafikie watu wengi katika mataifa mengi, ili watu wapate kukujua wewe, wapate kukuamini wewe, wapate kukiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao kupitia neno hili. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, kwa sababu uko pamoja nasi na umetuahidi ya kwamba utaendelea kwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Haleluya, haleluya. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Ninawakaribisha mlio mbali na karibu, mliopo South Africa, mliopo Congo, mlioko Burundi, mlioko Tanzania. Ninawakaribisha nchi zote, ninawakaribisha, ninawapenda. Jamani, ninawapenda ndugu zangu, ninawapenda. Lakini anayetupenda zaidi ni Jehova Jire, anayetupenda zaidi ni Yesu Kristo, ambaye alikubali kukufa kwa ajili yetu. Haleluya. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Ninawakaribisha tena katika channel yangu ya YouTube. Karibuni, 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 karibuni. Haleluya. Oh, Mungu wetu ashukuriwe. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu ulinzi. Tunahitaji ulinzi wa Mungu katika maisha yetu, maana nyakati ambazo tunazoishi ni nyakati za mwisho. Maana ulimwengu ambao tunaoishi umejaa maovu katika maisha yetu, katika mahusiano yetu na watu, kwenye kazi, katika afya, kwenye familia, katika ndoa, katika kila eneo la maisha yetu tunahitaji ulinzi wa Mungu. Haleluya. Maana kuna wakati tunakutanana na watu, naweza kumpokea mtu nyumbani mwako, kumbe huyo ni mtu mbaya anakuja kukumaliza. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji ulinzi wa Mungu. Nakumbuka wakati niko mjamzito wa binti wangu wa kwanza. Mimba yangu ilikuwa ya miezi 9. Akaja mama mmoja nyumbani, ilikuwa nimekaa nje navuta hewa tu. Huyo mama akaanza kunitukana, akaongea maneno mengi, watu wakaja wakanizunguka hapo mahali nilipokuwa nimekaa. Sikuwa nafahamu kabisa kama huyo mama ni mchawi. Lakini Mungu alinipa hekima ya ajabu. Nilikaa kimya, nikaanza kuombea moyoni, nikaanza kuomba moyoni, moyoni. Yule mama alivyoona sisemi neno lolote, simjibu kitu chochote, akaondoka mara moja. Ndo watu majirani wakaniambia huyo mama ambaye alikuwa anakuchambua ni mchawi mkubwa sana. Nikasema Mungu asante, kwa maana uko mwema ndani ya maisha yangu. Ufikirie huyo mama ningemjibu vibaya ingekuwaje. Usiku nikaanza kusikia maumivu kwenye tumbo langu. Nikasema muda wangu wa kuzaa umefika ama inakuwaje?
maumivu yakazidi yakazidi, kabidi nipeleke hospitalini. Nilipopeleka hospitalini, umeme ukakatika, ikabidi wawashe generator kwa ajili ya kunifanyisha operation. Mara moja wale wamama ambao walikuwa wananisaidia, yani Mungu alinikutanisha nao, walikuwa watu wazuri sana. Wakasema hapana, hivi inabidi kabisa huyu mama afanyie operation na mtoto yuko katika opposition mbaya. Basi ikabidi wanifanye operation mara moja, mtoto akatoka mzima na mimi nikatoka mzima, yani ilikuwa ni jambo la ajabu. Walipomaliza tu kunifanya operation, umeme ukarudi. Kasema Mungu uko Mungu wa ajabu. Kwa kweli tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji ulinzi wa Mungu. Kila wakati unapotoka nyumbani, hakikisha unamuomba Mungu akupe ulinzi. Unahitaji kulomba ulinzi wa Mungu, maana ni haki yako kumuomba Mungu akulinde. Ni ahadi ametuahidi ya kwamba atatulinda, atatuponya na atatuepusha na mabaya yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wale ambao muko pamoja nami. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Haleluya. Hasema ya kwamba atakulinda utokapo na uingiapo. Haleluya. Fahamu kile ambacho ulichokirimiwa na Mungu ni ulinzi mkamilifu. Yaani ulinzi ambao unatosha kabisa. Unapokuwa katika shida, ingia katika neno la Mungu na utapata faraja. Amen. Nenda nami katika kitabu cha Isaya 32 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema: Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumuzikia, sema amen, penye utulivu. Haleluya. Kwa hiyo kuna ulinzi katika maskani yako. Neno la Mungu ni nzuri sana na linakufariji. Haleluya. Kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba ulinde moyo wako kuliko vitu vyote, kuliko kila kitu ambacho unachokilinda. Linda nafsi yako. Maana tunahitaji ulinzi wa Mungu kwenye nafsi zetu. Tunahitaji ulinzi wa Mungu kwenye biashara. Tunahitaji ulinzi wa Mungu kwenye familia. Haleluya. Kwa hiyo tunasoma pia katika kitabu cha Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Haleluya. Soma pia katika kitabu cha Hesabu 23:23. Neno la Mungu linasema: Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba hakuna chochote ambacho kitakachoweza kukuzuru kwa namna yoyote. Hakuna kitu ambacho kitakachoweza kukuzuru. Uchawi hautakuzuru, magonjwa hayatakuzuru katika jina la Yesu Kristo, kama vile anasema katika neno lake katika Zaburi 91 mstari ya 10. Inasema ya kwamba wala hakuna tauni itakayoikaribia hema yako. Haleluya, haleluya. Pia ukisoma katika kitabu cha Zaburi 27:2-3, neno la Mungu linasema ya kwamba watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Mungu ataendelea kutuficha mbali na shauri lao. Haleluya. Mungu hatakuacha.
Ni haki yako kuishi katika ulinzi. Ni haki yako kuishi katika afya. Ni haki yako kuishi katika amani. Uwe na imani, tunakudai hiyo haki yako mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, tunakutegemea katika afya kamilifu. Tunakutegemea katika amani. Tunakutegemea katika afya kamilifu. Unasema katika neno lako ya kwamba ni mapenzi yako tuishi katika afya, tuishi katika mafanikio, tuishi katika baraka, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kama wana wa Mungu, tunatakiwa kuishi katika afya. Kama mtoto wa Mungu, unatakiwa kuishi katika afya kamilifu bila ugonjwa wowote katika jina la Yesu. Tunasoma katika Isaya 58 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, ndipo nuru yako itakapo pambazuka kama asubuhi, na afya yako itakapotokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Utukufu wa Mungu utakufuata nyuma ukulinde, ukulinde. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu. Neno la Mungu linakuja ili kwamba liweze kutuponya, tusiweze kukaa chini ya magonjwa, bali katika afya. Ulituma neno lake na kututoa katika maangamizo yote. Haleluya. Katika kitabu cha Zaburi 92:12 hadi 14, mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Haleluya. Na kutangazia katika jina la Yesu, ukazae matunda katika maisha yako, biashara yako ikaongezeke, ikakue katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukaishi umeshiba mema ya nchi, ukaishi katika uzee mwema, ukazikwe katika uzee mwema, kama vile baba yetu Ibrahimu aliishi katika uzee mwema. Aliishi ameshiba mema ya nchi, alizikwa katika uzee mwema, katika jina la Yesu. Mungu akuongeze, Mungu akuzidishe, Mungu aitie mifupa yako nguvu, hata utakapokuwa katika uzee usiwe mtu wa kulemea wengine, usiwe mzigo kwa watoto wako, bali uwe baraka. Hambea, Mungu awabariki katika maisha yako yote, kwenye uzee wako. Mungu akubariki. Uishi katika uzee mwema, uishi katika uzee wa baraka kwa wajukuu wako, kwa watoto wako. Mungu awabariki. Neno hili, ndugu yangu mpendwa, share na watu wengine, share linki na wengine ili waweze kubarikiwa pamoja nawe. Mungu awabariki. Natumaini ya kwamba umebarikiwa. Ishi katika matumaini, ishi katika kumtegemea Mungu, na hapo utapata ulinzi mkamilifu, na hapo utapata ulinzi kutoka kwa Mungu. Basi Mungu awabariki, na watakia jioni njema yenye baraka na ushindi katika jina la Yesu. Amen.